this world was made. I wonder if God is a woman. The gift of life astounds me to this day. I give it up for the woman. Yeah. She's the constant wind that fills my sail. Oh, that woman. Ah. With a smile and her style, she'll protect you like a child. That woman. She'll put a smile upon your face and take you to the higher place. So don't you underestimate the strength of a woman. Strength of a woman. Yeah. I woke up this morning, I got a pretty scent of a woman. So picture if you would what life would be. Ain't much good without a woman. She got me whipped, and it's just too hard to resist. What a woman. She'll put a smile upon your face and take you to the higher place. So don't you underestimate strength of a woman. That's so, so sweet. Gentle word she softly speaks. Such an angel when we need. God bless the ground beneath her feet. She can take you on a high, be your comfort when you cry. But if you look into her eyes, you'll see the strength of a woman. Strength of a woman. Strength of a woman. Babe. Hii life. Yani huu ni mtoto wa Lari constituency. Ninakwambia huku kwa 1 month huku unakuwa mjinga. Kiwalai, hii life. Kama sasa hii hata nasikia nikiongea ni stress. Chekile island inaitwa Robinson. Inakatu keki, tunasikia kuikuwa. Yani mchana, jana usiku wa kukua, leo asubuhi imekuwa. Yeah. Life is beautiful. Mtu hizi yako na bahati. Akitasha si uko na bahati. At this age, umekuja Mombasa. At your age, mimi, hata hatukuwa na TV, so hii life, hatukuwa. Tulikuwa tunasoma Mombasa kwa GHC. Nilikuwa na swim na crocodile tu kwa river. Hey, mkali mnono sasa. Nilikuwa na kamua tu manyoka kani nimekalia simba mpia. Sikia venyewe ni uongo. Mkali mnono. Hey, yani vacation. Yani I've got to use now the word vacation. What is life? Hebu tuende banza tujibambe. Hebu tuende. We ride.
Ukitaka kujua Mkikuyu ama Musapele ako Mombasa na ametoka wapi, angalia na vitu zenye amevaa. Nimevaa uzi, nimetoka Limuru mutadu. Yaani nimeleta oh my god. Hebu ona. Ona. Amevaa bikini ya kitambaa ya TV. Zacha tucheze we'll be right back.